Bwana asifiwe. Yes, karibu kwa mkutano wa Bwana. Unaweza kutuambia majina yako kamili? Majina ya mtoto. Yes. Ana mwaka ngapi? Mwaka mmoja na miezi mitatu. Unatoka upande gani? Ako na hali gani? Ana shida ya miguu. Ilianza akiwa na miezi tisa. Alizaliwa vizuri. Akisha miezi sita akaanza kutembea tembea. Miezi saba, miezi nane akaanza kupata na joto. Ikamlemesha kabisa mpaka akawa alikuwa anaketi na tembea tembea, akarudi tena chini. Hapo nikachukua tu ndoto hospitali. Akafumwa choo, akaangalia kama kuna kuri. Akapelekwa Nairobi, wakaniambia hakuna kitu. Nikamwambia sasa ile itafanya mama peleka mtoto kwa hospitali. Nilikuwa nampeleka kwa mganga. Nikaanza na mtu na massage pia. Sasa kutoka pale miguu ilianza kuisha. Kuisha tu. Inaisha kabisa. Na kabla haijaanza kuisha mshika na vidonda kutoka kwa mama. Anajikuna mpaka zinatoka damu. Hata nikipaka dawa ndio zinasiku. Ndio nikapeleka kwa mganga. Sasa miguu imebakia inadhoofu. Akisimama ameanza kushikilia vitu, lakini akisimama anasimama na kanyanga hivi, alafu anasikama anasikia uchungu kunang'ana hivyo. Ndio nilijaribu kumsimamisha mbele ya kamera, soga nyuma kidogo. Kila mtu hapa sasa hivi, you can receive your healing. Unaweza kupokea uponyaji wenu. Jesus said, Yesu akasema, it is finished. Imekwisha kabisa.